Sindio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu erevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite. Huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo sijui wapi kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation. And this is our country, na mama pale amesema Kenya hatuami. Sindio? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. Mimi nataka niwahakikishie. Nilikuwa na mpango ya kuajiri walimu wengine 20,000. Lakini mwaka huu nitasitisha mpaka mwaka ujao ndio tupange vizuri vile mambo ya uchumi inasonga mbele. Na mimi nataka tukubaliane kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu kwa wananchi wote. Elimu ndio inatupatia usawa ya Wakenya. Pale mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa ni pale kwa elimu. Na ndio tumeweka pesa nyingi kusimamia elimu ya watoto wetu wote wa Kenya. Ndio kila mtoto kutoka jamii zote, kutoka pande zote, wapate nafasi ya kusoma, ndio pia wapate nafasi ya kuwa wananchi ambao watachangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele.